kuna maagano ya familia tunataka tukayafanye wiki ijayo. Agano la kwanza ni tabariki wanafamilia ambao hawajawahi kubarikiwa ndoa zao madhabahuni. Wewe mbebe jamaa mlete tu. Hata kama anaitwa Abdalla na wewe unaitwa Neema. Ndio roho ameshasema hivyo. Hata kama unaitwa Neema yeye anaitwa Juma. Midhali amekaa na wewe miezi mitatu imeshapita. Kisheria ni mke wako, ni mume wako. Na mimi kama kiongozi mkuu wa huduma hii ninaenda kukubariki ndoa yako. Tunaenda kuweka agano la utajiri na uhai. Kama ulifungishwa ndoa ukaambiwa kiri maneno haya katika raha na katika tabu, katika umaskini na katika utajiri, katika magonjwa na katika afya, katika mauti na katika uzima, na kwenda kufuta mauti, na kwenda kufuta magonjwa, na kwenda kufuta umaskini. Tunakwenda kuweka agano jipya, sema amen. Kwa hiyo hata kama mlifunga ndoa kanisani, Sugue anasema leo kama nabii wa Bwana, mlete mwenzako kwenye ulimwengu wa roho. Sikubadilishi dini yako, na kwenda kufuta agano kwenye ulimwengu wa roho baya linalokutesa maisha yako. Ilo agano viongozi wako wa kidini walifanya kwa kuto kujua, mpaka leo wanaendelea kwenye tabu, kwenye tabu, kwenye umaskini, umaskini, kwenye kifo, kwenye kifo. Kwa kila wakati wewe ni nuksi, kifo, umaskini, tabu, haujui madhabahu ilishasema, hauelewi, ulikiri. Yesu akasema kwa kinywa chako utahesabiwa haki na kwa kinywa chako utahukumiwa. Familia inateseka kwa sababu ya lile agano la ndoa ambalo mlilipitia. Tangu nimeolewa hata sielewielewi. Tangu nimeoa hata sielewielewi. Najuta, najuta. Unajuta nini? Njoo tuvunje ile agano. Wiki